Dhahabu ya Lambada. Lambada, Lambada mama. Umemuulizia dada yako. Dada yako nimemtoa kafara ili nipate dhahabu ya Lambada. Ili nipate mkufu wa Lambada. Lakini madhali ushafika wewe, basi hakuna matatizo shemeji yangu. Hakuna. Dada. Shemeji. Nini bwana masiara bwana? Usitanishe shemeji bwana. Shemeji yako. Shemeji mko basi ala masiara. Masiara shemeji yangu. Dada, mshika njo kweli. Kumbe, barafu huyu kaninua kuishe bafu ya wanje kweli. Mana yonye, mana yanje. Kama umba ya marina yu wa anji. Mfasha. Mamu kunu wa asi no vano nga. Kuku. Sinarinzi uko njikura msumu. Ingona ni mginzi zo wa nishiki. Egu kutamenya. Ya mandabi nji nukuri. Sina kufashi senonga. Mizimu ya mababu kwa mababu. Mizimu ya msisi wa msisiri. Leo hii nimekuja hapa. Mzee msisiri. Tunakukumbusha tu. Huyo shemeji yako aliyokuja naye natakiwa umuoe. Kishaishi naye pamoja. Akapata ujauzito. Siku ya kujifungua. Siku ya kumuua mtoto. Siku ya kumuua na yeye. Akishafariki yeye. Yataendelea kuwa mazuri. Sina kufashi senonga. Hariku imana yonye. Nihiti ya tsoki wanji. Fura. Umesha zinduka. Umezinduka? Aya, sasa nisikilize kwa makini. Badala dada yako wewe ndio utakuwa mke wangu. Zimebaki siku chache tu nipate Lambada. Kwani mimi nikiwa mfalme, wewe utakuwa malkia. Furaha. Sasa nataka uishi kwa furaha kama lilivyokuwa jina lako. Ndiyemera mwaka mwono mwishiko anja wa mwishizi. Naachana na haye mambo. Nisikize kwa makini. Dada yako mimi nilisha mtoa kafara. Bali nyuko. Uru mnichani. Sikiliza. Awishe mkuru yu anja chuto ura kunyicha kwe. Nasema achana na haye furaha. Ebu nisikilize kwa makini sana. Wewe. Imekuwa kama mkufu wa dhahabu wa Lambada. Lambada unajua maana yake? Sishangaa kuimeni. Lambada maana yake mfurahishe. Naomba uwe na mimi usirudi tena Burundi. Utaishi kwa furaha sana. Furaha. Chana na mambo haya. Wewe sasa ni mke wangu.
Nishimura kurongo kwa nawe. Nishimura kurongo kwa nawe. Basi. Utazoea tu hakuna shida. Fura. Ariki. Uta mga unungi chanyi. Kwee. Nasanze. Umfiriza. Uh-huh. Nasanze ya mati kumicha mkuru wanchi. Naba na piwa bose. Nukuri. Oh ya jenda vende. Kani. Bofre wawo yisho. Aze yisho mkuru wawo. Ima wawo awo guma ukuri kingano. Nyeri ya mfungi ya mundu. Kwa wana sanze nga mkule la pukicha na tumari. Kuko. Sumu nungiza fre. Ya Nukuri kuimani. Yilufuga nivyo. Hanu sawo kukuma. Mushika wea mwishi. Kandi wa mudami uyu. Aba, na ya maze kuhicha. Aba, nubo sebonga amurikati. Wa maze kuwa mara. Unifa na jewe ni hefje nga gato. Hata tuhicha. Unifa na tukende. Yes, nda tulu. Mugwa na munda vena haji kera ni. Nyumfiriza nukurishe. Nyumfiriza. Kukunye munga watu sa zinga. Ningora nembi. We ni nani? Unfiriza. Hey, hey, hey. Nani kibia? Ara sidupa ndakumva neza. Umva nahuze ni ngora nezitagira uko zingana. Oya, ije nibi. Umugabo wanje pesa.
ingona yamaze kumujya pesa yafuye oya oya ngira neza yafuye kweli nze msisiri nawe yarishe mukuru wanje umva nene ngaho mu mwanya uza kumva je nanje ko mfuye ariko gamana inyaga nawe ya n'iminu byinshi ya ndahantu mu gashamba ni nyegeje mana yanje Alo? Alo? Wewe kijana. Wewe ni nani na nani kakutuma ufanye hivi? Wewe unadhani ni nani anaweza kanituma kufanya kitu kama hiki? Najua unajua watu wengi wanakuogopa sana. Labda nikwambie hivi. Mimi ni namba nyingine. Wananiita Lukamba wa Lukamba. Acha tamaa zako za kutaka kuwazuru watu kwa tamaa ya Lambada. Na huyu mamba. Nisimuone tena ziwani. Nikimuona naua na kuja na wewe na kumaliza. Nadhani tumeelewana. Uchawi ulojipa utakuwa kujifanya wewe mbabe sana. Uchawi ulojipa utakuwa kujifanya wewe mbabe sana. Utachomwa, utachomwa, utafuta hiyo lambada.